Emotional damage. Au yule mamulo wa mtaa anakuwa amemezea. Haya. Ule mwenye haelewekangi anakaa iwezea sai. Uli tupa inje, tulikuambia utafute mtu, natafuta sasa ni ya watu, natafuta sasa ni ya watu. Lakini hata akinilingia, unajua kama juzi, weekend mzima imeisha, ajani chat, Monday ndo anatumia message. Hadi good morning babe, nikaa mimi ni ofisi yake. Women. Niulize. Udemi yako ni ule demu fulani alikuwa na mahaga hivi. Wewe ni wapi? Wewe usikini mwana na voke huko. Voke. Si ndio? Kabisa. Aya, unajua wase voke na yobi hakuna mtu asai faulu kwa na diplika. Sio ni mijenedi. Wallahi. Si ndio? Aya. Wewe ulitufa nje. It is what it is. Na mimi najitumaa juu yake. Hata naachana na yeye. Hii siwezi sasa. Hiyo mambo imeishia hapo hivyo. Mimi na yeye tunaachana sasa. Wewe shida yako. Wewe nilioambia tu hii mapenzi itaumiza. Sikie. Wewe. Sasa kuna mapenzi? Twende. Mimi tena nitafuta wewe. Sasa mapenzi itaumiza. Sasa hivi kuna yupi hakuna mtu asai kwa mtu ana diplika. Sio ni mijenedi. Wallahi. Emotional damage. Au yule mamulo wa mtaa anakuwa amemezea. Haya. Ule mwenye haelewekangi anakaa iwezea sai. Uli tupa inje, tulikuambia utafute mtu, natafuta sasa ni ya watu, natafuta sasa ni ya watu. Lakini hata akinilingia, unajua kama juzi, weekend mzima imeisha, ajani chat, Monday ndo anatumia message. Hadi good morning babe, nikaa mimi ni ofisi yake. Women. Niulize. Udemu yako ni ule demu fulani alikuwa na mahaga hivi. Wewe ni wapi? Wewe usikini mwana na voke huko. Voke. Si ndio? Kabisa. Aya, unajua wase voke na yobi hakuna mtu asai faulu kwa na diplika. Sio ni mijenedi. Wallahi. Si ndio? Aya. Wewe ulitufa nje. It is what it is. Na mimi najitumaa juu yake. Hata naachana na yeye. Hii siwezi sasa. Hiyo mambo imeishia hapo hivyo. Mimi na yeye tunaachana sasa. Wewe shida yako. Wewe nilioambia tu hii mapenzi itaumiza. Sikie. Wewe. Sasa kuna mapenzi? Twende. Mimi tena nitafuta wewe. Sasa mapenzi itaumiza. Hata mwenyewe imepage bana. Acha sawa. Puto. We do keep quiet.
Jema,
wakati tulemuka kama tulemuka nikaachilia kaharufu mbaya. Nisikia msi amesema kiendelea hivyo utanyesha mvua ya mafi. Kisika TZ. Wacha nikupe sasa maidia usiko huko mtani kutu mwaisi spirit. Najua hawa wase wajui Kiingereza. Nafa unaulizo msi. Ebu nionyeshe kwa mapepo na divai. Let's go. Sasa ndio manaona akili yako venye inakaa. Kuwa historia. Kwa nini? Huko nje mabibi wa za watu wanakuliwa sana. Na kina nani? Na watu. Mimi nilikuwa nafikiria. Nilikuwa ni mimi president. Ningesema mabibi za watu waeko speed governor. Easy. Mbona? Watumiwa kama magari wanaenda haraka sana. Afaa eko speed governor. Waweza kutumika sana. Oh. Hiyo gari kitumiwa sana. Gari kitumiwa sana. Inajizima. Oh. Inakuwa na speed inaiga. Inaigava. Na hapo sasa sikia sasa. Mtumbo unakuwa mjanja hivyo. Ndio sasa. Sasa. Mzee yona dema na kaa venye unataka. Lakini mataka ikae venye unataka. Hai hapana kwa nini? You what? Wako. Mimi na sangara. Wazazi wangu. Yeah. Walijuaje ni mimi ndio wakaniita jina yangu. Mbona? Bata. Anakutafuta wakati wa shida. Kama Think it's too. Nani mwanamke? Wait, easy. Kwa nini? No. Bata nilikuwa na shimo. Nilikuwa mika asubuhi. Nilipala nimeng'ara. Nikaamka nikiwa nimeng'ara. Sasa nikajua baka hiyo simbo nifunike. Nikaela nikanunua tape ndio ni seal. Seal tape. Easy! Ndiyo urefu. Najua zini siku hizi. Kutoka mvua ianze kunyesha. Nime fall in love na passport. Sasa unajua ni passport gani? Passport ya maji naguza sura peke yake. Shingo naisumiana na maji. Hapo. Naishiana na maji. Hakuna zawadi ya kung'ara, naona? Hii mambo ya kutimiza na baridi hapana. Ai mbona? Ah, mimi siwezi hivi. Hii maji. Unaojeka? Hakuna zawadi napata. Kanywa. Ni just a friend. Unajua yona mtu anatembea na mua kama mkuu. A few moments later. Mbona amenikata? Yaani ndio kwa mtu leo ni kwa. Ai, kwa tani. Ndio maana amenikata matatu, matatu yanatoka wapi? Yeye mtu akiwa na shida, anapata tu mashida zinaongezeka tu. Utajiri anapata utajiri, mashida anapata mashida. Matope. No wonder amenikata hiyo. Mimi ni yeye. Mama ni hicho inandagani. Baka sikuma kwa meno. Mama ananiambia nakaa kama makaa. Lakini hata kuoa ni shida. Ndio ni simple stress. Nitakaa hivyo bacha. Hata sita siweza. Sita mweza mwingine. Oh, hello guys. Wenye wazazi waliuza ng'ombe, wasomeshe ng'ombe.
Haya, kiasi. Sawa. Haya, hapa niko na medali. Yes, sawa. Nataka unijibu. Haya, mtaka changunguni sharti. Sawa, acha nijibu. Akule jaba, afikirie. Oh, Jesus Christ, is that way to go down? Eh? Where's K.O.? The kind of people we have in Nairobi. I'm going to go to the house. Emotional damage. How do you mamolo wa mtaa anakuwa amemezea? Haya. Ule mwenye haelewekangi anakaa hivi dha sai. Holy to penje tulikwambia utafute mtu, unatafuta sasa ni watu, utafuta sasa ni watu. Lakini hata akiniliingia. Unajua kama juzi weekend mzima imeisha ajani chat Monday ndo anatumia message. Adi good morning babe, ni kama mini ofisi yake. Women. Niulize. Udem yako ni ule dem fulani anakuwa na mahaga hivi. Wewe ni wapi? Usikini mwana na voke huko. Voke. Si ndio? Kabisa. Aye, unajua wase voke na yobi hakuna flashai kwa ulikuwa na diplika. Sio ni mijeledi. Wallahi. Si ndio? Ay. Holy tofa inje. It is what it is. Sana mimi najitumaa juu yake. Maweshi. Hata naachana na yeye. Hii siwezi sasa. Hiyo mambo imeishia hapo hivyo. Mimi na yeye tunaachana sasa. Wewe shida yako. Wewe nilioambia tu hii mapenzi kaumiza. Sikie. Oye. Sasa na mapenzi? Ndio. Mimi tena ndafuta wewe. Mapenzi Hello. I'm going to go to the house.
Tu
seconds inamaliza 100 meters. Wacha kuna manyala manyala inangi 2 seconds. Sinakwambia naweza sinda manyala mbio mimi. Ah, cheki oi. Cheki hebu tema ketefo alaye. Ni si jamba hii si story yangu. Buda kateme, kateme haya. Hata wasi wale tulikuwa nasoma nao wanajua mimi. Nilikuwa nazunguka wase uwanja yote loud 200 meters na wapita. Sasa kama unazunguka wase. Juzi tao. Tuendo leono umeshikwa na karao. Wale makanjonyo aliruka pale mbona kukimbia kwa shinda. Mimi si ndio ni twin brother yangu. Ah bana wewe unakujua. Ah wewe tunakujua. Mimi ni huyu jamaa. Ni huyu jamaa bana si nikuonyesha. Eh ana acha ni wewe. Mzee ni wewe. Hatari kwenye faraja. Ni story za jamaa. Ni story za jamaa. Hii ni kiki oi. Tusape tusape action kuona nikiwashinda. Ah wewe unafanya nafanya na. Hai. Kwendo kwa nakona sukuma kwa mimi. Alaje. Tenda. I
emotional damage. Oh yeah, no. Look at this dude. It is what it is. It is what it is. No, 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 no. Emotional damage. How do you mamulo mtao anakuwa amemezea? Haya. Ule mwenye haelewekangi anakaa hivi za sai. Holy to penje tulikwambia utafute mtu, unatafuta sasa ni hawa, utafuta sasa ni hawa. Lakini hata akiniliingia. Unajua kama juzi weekend mzima imeisha ajani chat Monday ndo anatumia message. Adi good morning babe, ni kama mini ofisi yake. Women. Jiulize. Udem yako ni ule dem fulani alikuwa na mahaga hivi. Wewe ni wapi? Usikini mwana na voke huko. Voke. Si ndio? Kabisa. Aya, unajua wase voke na yote hakuna mtu asai faulu kwa na duplicate. Sio ni mijenedi. Wallahi. Si ndio? Ayayayayay. Wewe ulitupa nje. It is what it is. It is what it is. Sana mimi najitumaa juu yake. Maweshi. Hata naachana na yeye. Hii siwezi sasa. Hiyo mambo imeishia hapo hivyo. Mimi na yeye tunaachana sasa. Wewe shida yako. Wewe nilioambia tu hii mapenzi taumiza. Sikie. Oye. Sasa nako mapenzi? Ndio. Mimi tena nitafuta wewe. Mapenzi daumi. Ndio juzi mialika boxer nje kwa proti. Dem naimba akakuja akaanika panty juu yangu. Wewe ndio unakuwa maanisha aje? Ndio ungemuuliza. Acha hata hivyo. Haya. Kuna cheki wa dem alikuwa anaanika panty juu ya boxer yangu. Juzi nimesikia mkolo wake amemkelelesha na muuliza ati oya wewe. Unataka utulie kiambukiza watu wangapi? Hai. Ujue, relationship na bila pesa ni kama maji na mafuta, azienda nangi. You what? Wacha hata hivyo, tulia. Ujua wa mademu watau, wanapenda malingo. Nisaini kishuka, ucha. Mademu huko wananipigania. Acha mambo. Si chocha, ukweli. Na usiki, nikuwa bezi ya changana. Wakati kametulemuka, nikaachilia kaharufu mbaya. Nisikia msi amesema, kiendelea hivyo, utanyesha mvua ya mafi. Kishika TZ, wajua nikupee sasa, maidia usiko huko, mtani kutu kwa isi spirit. Najua hawa se wajui kiingeleza, unapa unaulizo msi. Nabu nionyeshe kwa mapepo na nivai.
bad, bad. Man, it's so sad. Oh my God, that's it. I thought I was in the thing of a Peter with Father Kangumu. And that's my job, man. Rada. Oza, Rada, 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 Rada
Ningekuwa ni mimi president. Ningesema wabizi watu waeko speed governor. Easy. Mbona? Watumiwa kama magari wanaenda haraka sana. Afaa aeko speed governor. Waanze kutumika sana. Oh. Hiyo gari ikitumiwa sana. Gari ikitumiwa sana. Inajizima. Oh. Inakuwa na speed inaiga. Inaigava. Na hapo sasa sikia sasa. Mtume unakuwa mjanja hivyo. Ndio sasa. Sasa. Sasa hiyo na demo na kaa venye unataka. Lakini mataka ikae venye unataka. Hai hapana kwa nini? You what? Wako. Mimi nashangaa. Wazazi wangu. Yeah. Walijuaje ni mimi ndio wakaniita jina yangu. Mbona? Pata. Anakutafuta wakati wa shida. Kama No, kutoka mvua ianze kunyesha. Nimefall in love na passport. Sasa unajua ni passport gani? Passport ya maji na uza sura peke yake. Shingo? Naishiana na maji. Hapo? Naishiana na maji. Hakuna zawadi ya kung'ala, unaona? Hii mambo ya kutimiza na baridi hapana. Ai mbona? Ah, mimi siwezi. Hii maji. Unawajeka. Nakula zawadi napata. Kanywa. Just a friend. Wewe yona mtu anatembea na mua kama amekuwa. A few moments later. Ndio mbona amenikata. Yaani nitakuwa kama mtu lini kaza. Ngoja hata nijia. Ndomana amenipata makoti, makoti yetoka wazi. Nye mtu akiwa na shida, anapata tu mashida zinaongezeka tu. Utajiri wanapata utajiri, mashida wanapata mashida. Matoko, nuwanda amenipata hiyo. Mimi ni uwe, ama ni hicho ina ndagani. Baka sikuma kwa meno. Mamana ameniambia nakaa kama makaa. Lakini hata kuoa ni shida. Nilisha nishifu ni stress. Nitakaa hivyo bacha. Hata sita siniita. Sita mweza mwigunda. Oh, hello guys. Wenye wazazi waliuza ng'ombe, wasimamishe ng'ombe. Kaya kiasi. Haya, hapa niko na medhali. Nataka unijibu. Haya, mtaka cha mvunguni sharti. Sawa, acha nijibu. Akule jaba, afikirie. Jesus Christ, is that way to go down there? Mwesikia hiyo? The kind of people we have in Nairobi. Sawa.
Hapana, hiyo ni chemsha bongo. Nikula chipu ngapi? Sijui. Nikula chipu 54. Eh, sio nitaji hapo. Unajua ni kwa nini? Waluni nimesema nilikuwa na 5, sawa? Chipu ukipika unakata mara ngapi? Mara 4. Kwa hivyo ni 5? Na 4. Merada. Swali rahisi. Wala. Hmm. I've said that to ministry za jabu. Walu, ama wata nikueza. Ama wata nikueza na Kiingereza. Walu, Pratus, nikuwa 5. Nakatwa, maraini. Maraini, place dresi, yani kukata. Sawa, Kiingereza nikuja na Mary. Sasa, nakuja 5, 4. Emotional damage. Oh yeah, you know. Look at this food. It is what it is. It is what it is. No. Emotional damage. Aujui yule mamuli wa mtao anakuwa amemezea. Haya. Ule mwenye haelewekangi anakaa iwezea sai. Holy to painje tulikwambia utafute mtu unatafuta sasa ni ya watafuta sasa ni ya watu. Lakini hata akiniliingia. Unajua kama juzi weekend mzima imeisha ajani chat Monday ndo anatumia message. Adi good morning babe, ni kama mini ofisi yake. Women. Kwanza, niulize. Ude ni yako ni ule dem fulani alikuwa na mahaga hivi. Wewe sasa. Wewe ni wapi? Usikini mwana na voke huko. Voke. Si ndio? Kabisa. Aye, unajua wasee voke na yobi hakuna mtu asaifa ulikuwa na diplika. Sio ni mijeledi. Wallahi. Si ndio? Ayayayayay. Holy dufa inje. It is what it is. It is what it is. Kuna mwana jitumaa juu yake. Hata naachana na yeye. Hii siwezi sasa. Hiyo mambo imeishia hapo hivyo. Mimi na yeye tunaachana sasa. Wewe shida yako. Wewe nilioambia tu hii mapenzi itaumiza. Sikie. Oye. Sasa na kwa mapenzi? Ndio. Mimi? Tena nitafuta wewe. Mapenzi itaumiza. Hiyo juzi nimeandika boxer nje kwa protein. Dem neighbor akakuja
akaanika panty juu yangu. Wewe ndio ulikuwa maanisha aje? Ungemuuliza. Acha hata hivyo. Haya. Na cheki wa dema alikuwa anaandika panty juu ya boxer yangu. Juzi nimesikia mkolo wake amemkelelesha anamuuliza ati "Oya wewe, unataka utulie ukiambukiza watu wangapi?" Hai. Unijue, relationship na bila pesa ni kama maji na mafuta, azienda nangi. Wacha hata hivyo, tulia. Ujua wa mademu watau, wanapenda malingo. Kisaini kishuka, ucha. Mademu huko wananipigania. Acha mambo. Si chocha, ukwe. Na usiki, nikuwa bezi ya changana. Wakati kametulemuka, nikaachilia kaharufu mbaya. Nisikia msia amesema, kiendelea hivyo, utanyesha mvua ya mafi. Kishuka TZ. Wacha ni kupee sasa, my idea usika huko mtani kutu kwa isi spirit. Najua hawa ase wajui kiingeleza. Napa unaulizo msii. Hebu nionyeshe kwa mapepo na divai. Rada, sasa ndio naona akili yako venye inakaa. Kuwa historia. Kwa nini? Huko nje mabibi wa za watu wanakuliwa sana. Na kina nani? Na watu. Mimi nilikuwa nafikiria. Nilikuwa ni mimi president. Ningesema mabibi za watu waeko speed governor. Easy. Mbona? Watumiwa kama magari wanaenda haraka sana. Afaa eko speed governor. Waanze kutumika sana. Oh. Hiyo gari ikitumiwa sana. Inajizima. Oh. Inakuwa na speed inaiga. Inaigava. Na hapo sasa sikia sasa. Kumbe unakuwa mjanja hivyo. Ndio sasa. Sasa. Mzee yana demo na kaa venye unataka. Lakini mataka ikae venye unataka. Hai hapana kwa nini? You what? Wako. Mimi nasangara. Wazazi wangu, yeah. Walijuaje ni mimi, ndio wakaniita jina yangu. Mbona? Pata, anakutafuta wakati wa shida. Kama... Look at this dude. Leo nimeona nikuwa wakitaka. Najua kwa nini? No. Mbati nikuwa na shimo. Kwa nini kwa muka asubuhi? Najipala nimengara. Nikaamuka nikuwa nimengara. Sasa, nikajua baka hiyo simbo, nifunike. Nikaela nikanunua tape, ndio ni seal. Seal tape. Easy! Ndiyo lefu. Ndiyo ni siku hizi. Kutoka mvua ianze kunyesha. Nime fall in love na passport. Sasa unajua ni passport gani? Passport ya maji na uze sura peke yake. Shingo, naisumiana na maji. Naishikiana na maji. Hakuna zawadi ya kungala, naona? Hii mambo ya kutimisa na baridi ya pana. Ai mbona? Hii siwezi. Hii maji, unawajeka, na hakuna zawadi ya pata. Kanywa, ni stress of flesh. Kwa hiyo na mtu anatembea, na muwa kama mkwaji. A few moments later. Ndio mbona amenikata. Yaani nitakuwa kama mtu leo kwa. Ai, huwa tani kijana.
Hello guys, wenye wazazi waliuza ng'ombe wasimamishe ng'ombe ya kiasi. Haya, hapa niko na medhali, nataka unijibu. Haya, mtaka cha mvunguni sharti. Sawa, acha nijibu. Akule jaba, afikirie. Jesus Christ, is I want to go down there, mwesikia hiyo? The kind of people we have in Nairobi. Sasa kama unazunguka wasee, juzi tao, tuendo leono umeshikuwa na karabu.
Wale makanjonyo aliruka pale, mbona ukukimbia kwa shinda? Mimi, si ndio? Ni twin brother yangu. Ah, bana, wewe unakujua. Ah, wewe tunakujua. Kumbe mimi ni ujamaa. Ni ujamaa bana, si nikuonyesha. Ah, ni wewe. Mzee ni wewe. Wacheni kwenye faraja. Ni story za jana. Ni story za jana. Hiki wewe. Tuchape action. Uone nikiwashinda. Ah, wewe unafanya nafanya na. Hai. Sawa. Sawa chacha ya sambulia na kwa refari bwana. Aya, on your marks, get set, go! Emotional damage. Aju yule mamulo mtao anakuwa amemezea. Haya. Ule mwenye haelewekangi anakaa iweza sai. Holy to panje tulikwambia utafute mtu unatafuta sasa ni hawa tafuta sasa ni hawa. Ngine hata akiniringia. Unajua kama juzi weekend mzima imeisha ajani chat Monday ndo anatumia message. Adi good morning babe, nikaa mini ofisi yake. Women. Niulize. Udem yako ni ule dem fulani alikuwa na mahaga hivi. Wewe ni wapi? Usikini mwaona na voke huko. Voke. Si ndio? Kabisa. Aye, unajua wase voke na yote hakuna mtu asaifa ulikuwa na degree. Kasi wewe ni mjenedi. Wallahi. Si ndio? Ai. Wewe ni dufa inje. It is what it is. It is what it is. Kuna mimi najitumaga juu yake. Hata naachana na yeye. Hii siwezi sasa. Hiyo mambo imeishia hapo hivyo. Mimi na yeye tunaachana sasa. Wewe shida yako. Wewe nilioambia tu hii mapenzi itaumiza. Sikie. Wewe. Sasa na mapenzi? Ndio. Mimi nitaenda kufuta hela. Mapenzi itaumiza. Sasa hivi kuna yote hakuna mtu asaifa ulikuwa na degree. Kasi wewe ni mjenedi. Wallahi. Mabela kinga wewe iko kumekula mtamtao na kanyaga mati ndio Emotional damage. Aju yule mamulo mtao anakuwa amemezea. Haya. Ule mwenye haelewekangi anakaa iweza sai. Holy to panje tulikwambia utafute mtu unatafuta sasa ni hawa tafuta sasa ni hawa. Ngine hata akiniringia. Unajua kama juzi weekend mzima imeisha ajani chat Monday ndo anatumia message. Adi good morning babe, nikaa mini ofisi yake.
Women. Niulize. Udemu yako ni ule demu fulani alikuwa na mahaga hivi. Wewe ni wapi? Usikini mwana na Voke huko. Voke. Si ndio? Kabisa. Aye, unajua wasee Voke na Yobi hakuna mtu asai kwa ulikuwa na diplika. Sio ni mijeledi. Wallahi. Si ndio? Aye. Holy dufa inje. It is what it is. It is what it is. Kuna mimi najitumaga juu yake. Hata naachana na yeye. Hii siwezi sasa. Hiyo mambo imeishia hapo hivyo. Mimi na yeye tunaachana sasa. Wewe shida yako. Wewe nilioambia tu hii mapenzi itaumiza. Sikie. Oye. Sasa na kwa mapenzi? Twende. Mimi? Twende tafute wewe. Sasa. Mapenzi itaumiza. Hata mwenyewe imepage bana. Acha sawa. Kwani kwa? Puto. We do keep quiet. Get set, go! And then
You what? Wako, mimi nashangaa.
wazazi wangu walijuaje ni mimi ndio wakaniita jina yangu? Mbona? Bata anakutafuta wakati wa shida. Kama No, kutoka mvua ianze kunyesha. Nimefall in love na passport. Sasa unajua ni passport gani? Passport ya maji na uza sura peke yake. Shingo? Naishiana na maji. Hapo. Naishiana na maji. Hakuna zawadi ya kung'ala, unaona? Hii mambo ya kujiuliza na baridi hapana. Ai mbona? Ah, mimi siwezi. Hiyo maji. Unawajeka. Na kuna zawadi napata. Kanywa. Mhm. Kwa hiyo yona mtu anatembea na mua kama mkwaji.